Na kwingineko wakimbizi wakwama mashuleni huku shule zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho. Aidha, mipango ya kuwahamisha wakimbizi hao wa ndani inaendelea kufanyika, serikali ikieleza kwamba wamejenga kambi kadhaa za kuhifadhi wakimbizi hao. Hata hivyo, wakimbizi hao hawapo tayari kurudi makwao kwa kuchelea athari zaidi endapo mafuriko yataendelea. Wataalam wa mazingira hata hivyo wameitaka serikali kusogeza ufunguzi wa shule kwa wiki moja. Serikali iko kwenye mchakato kuwahamisha watu wote waliokuwa wakimbizi wa ndani wanaokaa katika viwanja vya shule kwa ajili ya kufunguliwa upya kwa shule siku ya Jumatatu kutokana na uharibifu wa makazi yao uliotokana na mvua kubwa iliyosababisha kuvunjika kwa kingo za mto Tana. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea shule ya msingi ya wasichana ya Hyuga ambayo ni mwenyeji wa baadhi ya wakimbizi, kamishna wa eneo la kaskazini mashariki John Otieno amesema kwamba mipango hiyo inafanyika kwa kasi. Otieno aliambatana na timu yake ya usalama, maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu Kenya, washikadau wa elimu na viongozi wa kaunti katika ziara hiyo, na kusema kwamba zoezi hilo litafanyika kwa urahisi huku akiomba ushirikiano kutoka kwa wakimbizi hao. Tumeweka Red Cross wataweza kupeana hema ili waweze kujisitiri kutokana na hali ya mvua na baridi. Wakimbizi hao wamekuwa wakitumia madarasa pamoja na viwanja vya shule kama stara, huku hilo likitatiza ufunguzi wa shule, kwa wakimbizi hao wakililia utovu wa usalama katika eneo hilo. Aidha, wameitaka serikali kutoa chakula cha msaada kukidhi tatizo la njaa. Na vijana wadogo tunataka usalama. Peace ni kitu mzuri sana. Na ile watu hawana makartasi, naomba Red Cross ilete kwa haraka kartasi, hiyo watu wapate mali ya ujenzi. Hata hivyo, wengi wameitazama zoezi la kufunguliwa kwa shule siku ya Jumatatu kama swala lililoharakishwa hasa katika kaunti ya Garissa, ikizingatiwa kwamba takriban shule tano zimekuwa hifadhi za wakimbizi. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la Msalaba Mwekundu Kenya, jumla ya wakimbizi 13,770 wamehifadhiwa katika taasisi tano za elimu ndani ya eneo bunge la Garissa Township, huku kwa ujumla Garissa kinakili kuwa kaunti yenye nambari kubwa ya wakimbizi inayojumlisha wakimbizi zaidi ya 21,597 katika kambi 11 mjini humo. Salma Swala, Runinga ya KU.